Karibu mpenzi mtazamaji tena kwa habari zetu za Msingi News. Moja kwa moja ni kupeleke katika tamthilia hii ambayo umekuwa ukitazama kwa muda mrefu mpenzi mtazamaji. Tumeona kwamba kijana wetu ambaye basi ni kaka ameonekana tena ndani ya tamthilia hii ya Sultana, ambapo aliweza kuonekana akifanya kazi ya mjengo, jambo ambalo limepelekea wale viewers kuweza kufurahia sana, kwa wale ambao walitazama short video ambayo iliweza kupostiwa na view. Sasa kwenye video hiyo tumeona kwamba mtu mwenye mjengo hule si mwingine bali ni Kokan. Hii kituacha kwamba kwani Kokan tena kivipi aweze kuwa jamaa ambaye anasimamia mjengo huo? Inafahamika kwamba Kokan aliweza kuondoka ndani ya kipindi huku akiwa basi kwa hali maututi, lakini jinsi na namna anavyoonekana ni kwamba maisha ni kama yako matamu, sababu kijana huyo basi alikuwa ameweza kuvalia vizuri sana, jambo linalopelekea kwamba Kokan yuko na maisha mazuri sana. Na kijana wetu ambaye ni kaka ambaye ameonekana akifanya kazi ya mjengo, jambo ambalo limepelekea watu kushangaa sana. Toa maoni yako below the comment section, na usisahau kulike video hii na kushare video hii kwa rafiki pamoja na jamaa wapenzi watazamaji. Ama kimeza kumramba huyu Kokan, ni kama kimemramba, maisha imemramba.